A very warm welcome to KTN Weekend Prime. Now, sexually transmitted diseases aren't pleasant conversation or a source of pride for most Kenyans. The scourge of HIV and AIDS has left so many families bereaved that a lot of awareness is now focused around safe sex. But today in Samburu County, there are some who consider getting an STD a rite of passage. Gonorrhea is on the rise among morans in Samburu County, and while some think that getting it establishes their manhood, the consequences are enormous. On The Other Kenya tonight, Catherine Amwantho tells us of the story of sex, STDs and culture in our special feature, A Moran's Cold. They are the foundation of the Samburu community. They roam the lands, revered by all and yet answerable to no one. They only pledge allegiance to members of their own age sets. Because they stay segregated from the rest of the community, morans are allowed to take lovers. When he sees a girl he wants, the moran will sing a song. And in most Samburu clans, if the girl agrees, she is given beads, a sign that she belongs to a moran. When the relationship is over, they are both free to find new lovers, and that's where the problem lies. Many morans will not use condoms, and because of this, there is a growing concern about the number of gonorrhea infections in Samburu County. To the young people, those people, before they're initiated into adulthood, many people believe that they have to pass through the gonorrhea infection. They call it homa because it's like it has initiated you into adulthood. So if you have not passed through that, then it's like you are not man enough or woman enough. Two-year-old Julius Mwika lives a 30-minute drive away from Maralal town in Samburu County. He and his wife have two young children and live a humble life. Julius earns his keep by farming on his ancestral land. For him, life is easy now, more settled. But it was not always like this. He still talks of his days as a moran with a tinge of excitement in his voice. Julius was quite the ladies' man. This charm and charisma resulted in a sexually transmitted infection. Not once, not twice, but three times. Sasa wakati ya kwanza, niko na girlfriend yangu. Sasa, abu ndo sijajua kabisa kama ni yeye ndo ameleta ama ni mimi. Sababu tumepata siku mbili. Alafu nikakaa siku tatu. Ndio nikajua. Nikaanza kulaumu yeye. Wewe ndo umeleta. Naye pia akanilaumu mimi. Mimi ndo umeleta. Kila mmoja anauliza mwingine. Umetoa wapi? Umetoa wapi? We asked him how he knew the infection was gonorrhea. Hiyo kitu nikilala tu na mwanamke. Mwezi chua siku ya siku hiyo. Mwezi chua. Hata kesho unasikia baridi tu. Baridi tu ni kama baridi ya kawaida kufanya na kukula wewe baridi. Nasikia baridi. Eh? Baridi. Lakini hakuna mahali na siku ya siku. Siku ya tatu. Unasikia. Unasikia ndani. Mpaka kwa hiyo mshipa hiyo. Bas. Ikisema brr one. Bas. Sasa hapo unajua direct nimepata. People here have learned to tell the signs of gonorrhea, but in many villages here, it is treated as a simple inconvenience. Hiyo ni kitu ambaye ni ya jadi, ambaye tunaelewa sana. Na hiyo kitu sana sana inaletwa na wafijana. Sasa wafijana wakipata hii gonjwa, sasa wanaambuki sana. Wao kwa wao. Ni ya thamani sana hii gonjwa ya kusonono. Na hii ugonjwa ilikuwa ni kitu kama homa. Haikuwa ugonjwa mbaya sana. Sababu matibabu yake ni rahisi. The remedy Samburu traditions dictate is found in a particular herb native to this area, a herb that has been used to treat gonorrhea since time immemorial. Na hiyo mti inaitwa makutukuti. Sasa mimi nikatiwa ile dawa.
ikatolewa hiyo dawa ikashamushwa ikalala mpaka kesho yake asubuhi ili ishike ile makanda sasa kesho yake tunatoa hiyo makanda kama ya maziwa. This treatment can only be done in the presence of individuals of the same age set. Napeleka mahali kama hapa, mahali imeinama. Sasa kisho huwa naangalia chini. Alafu sasa sinajua sisi wanaume peke yetu. Nanyorosha mguu hivi, kama nalala mgongo. Nanyorosha mgongo na mguu na nini hivi. Alafu hii mguu napanua pia. Sasa kuna kitu kama pipe. Anatiwa hivyo. Huu bali yake. Alafu sasa, unaambiwa ufanye. Alafu ufanye. Mwenye anakuweka na time. Iko lito tano hapa, yenye iko kwa hiyo dawa, kama imejaa. Alafu kuna kitu kama mdomo open, unamwagia. Kama kitu korokoro hivi. Anakuwa time sasa alafu unamwagia. Alafu sasa, inaenda yote. Alafu wanafunika. Wanafinya kufunika. Ili wengine, wanakufanya hivi mafuta hapo kwa tumbo wanakufanya nini fue pande yote ya tumbo pande yote alafu ikiasiliwa ile nini hiyo kitu itajirusha yenyewe sasa hiyo imaanisha hiyo sasa ni kama amefanya kazi iko ingine ile imefanywa na hii imeenda mbali sana kwa nini kwa tumbo sasa hapo ni kama nikukufa tu. Sababu unasikia shungu mpaka mgongo, mpaka wapi, mpaka kichwa. Sasa hapo unaanza kutabika. Na unahara. Kutabika, unahara. Wanakuacha kwanza mpaka ueseke kabisa. Mpaka karibu naenda flat. Sasa una nguvu hata ya kujikunja mkono hiyo. Hapo ndo wanakupea supu. Supu sio nyama. Supu bado unatabika. Supu. Ile nyama, wengine tu watakula. Supu tu. Mpaka hiyo supu ishe. Alafu sasa wanatengeneza uji. Unahara mpaka unahara kitu ingine kama mayai chik. Mayai tu, na ikifunja ndani, ni kama unga. Ili Gonorrhea mbaya sasa hiyo sasa. Ili mtu imekaa karibu miaka tatu ikiwa naye. Yaani anatibiwa na bado wako naye, natibiwa na ambukizia tena. Ili mtu imekaa sana. But doctors say this procedure does not effectively cure gonorrhea, and yet it is also used on girls and women too. It's very difficult to get the real statistics because most of the patients are treated through traditional medicines. And even those who seek medical advice, they really seek it in the health, the public health institutions. So most of them tend to seek advice from backstreet clinics, where, as you know, our culture is very, very silent on how to handle sexual issues. So people are very afraid to come out with that. We met Josephine as she was waiting to be attended to by a traditional midwife. She was 4 months pregnant at the time. The father of the child is a Moran. We asked if she will marry her Moran. Her answers were guarded. Mamangu basa jaelesa basa unataka msichana na baba yangu bado si hajakula basi mimi nitingata kidogo hakuna vile basa nimesema hata jaelesa basi ni wewe jaelesa. Even if her Moran does not come to claim her as his wife, traditionally 19-year-old Josephine can be married by another man. In our conversations, we asked her if she knew about gonorrhea and its treatment. Unaweka tu maji. Unaenda tu kuleta kwa msituni, unaweka maji, unaweka nini miti, unakunywa. Unashamsha unakunywa. She seemed a little too shy to tell us that the medicine is administered through the rectum. Hiyo ugonjwa hata utaweza basi kutoa mimba kwa nini? Kama sasa mimi niko na mimba, nikipata basi hiyo ugonjwa natoa mtoto. Hii ni ugonjwa ni hatari. Apart from being called a cold, in this patriarchal society, gonorrhea infections are also called the woman's disease. Some believe it's because women are more likely to cheat on their lovers. Kwa sababu wasimbi wanapenda kutembea basi kwa msituni, sio kwa nyumba.
Unajua basa naiba basu watu kwa mistuni huko. Anakuja basa anaenda tu kuleta kwa mistuni anakuja nyumba. Anakuja basi nyumbani. Analetea tena bwana yake. Sasa bwana anajua huyu mama ndio ameniletea. Ana hiyo mgonjwa basa anaitwa ya mama tu. Sasa unajua sasa wa mama saa nyingine si waaminifu, wote si waaminifu. Kuna mwingine ambaye ananyemelewa tu kando. Sasa bahati mbaya akipata ile jamaa ambaye yuko na hiyo kitu analetea bwana yake. Sasa bwana yake sasa akigundua ni mgonjwa atauliza yeye. Hiyo mgonjwa ulitoa wapi? Sasa pita itatokea hapo. Sasa mama atachapwa. Baka aseme mahali ametoa hiyo kitu. But it takes two to tango, and yet the women end up being punished for an act in partnership. Anabata tu wanawake wengine huko, anakuja kwa hospitali, anakuja basa. Kina wana basa kipata basa hiyo kitu, anakuja basa. Anasema, miu mama ndio ameniletea. Mama kitabwa nani anasema ni ule kijana ya hiyo boma. Wanaita hiyo mtu, wanapiga fine na ile kali. Sababu ametenda kitu ya makosa kubwa. Kama ni hospitali, hiyo mtu ndio atatoa pesa ya kwenda kutibu hiyo familia. According to Dr. Muchema, who worked at Marilal Hospital, the traditional treatment is to blame for the growing cases of drug-resistant gonorrhea. The presentation of gonorrhea is no longer presenting with the old way, where we had whitish discharge, painful nutrition passage of urine. Now they have treated or partially treated gonorrhea will present with just silent watery discharge and no pain during urination, such that now, at the end of it, will present, it will complicate before it is detected. So hospital, we put ya. I was saying to go to hospital. Kama film ni mena, ni mepata zizi, mozo ini, last year. Sasa ni mepata tena wuku Nairobi. Sasa ni kaenda wuku kwa dakitari. Tena ni mena tuka chemistry. Si hospital ya sereli kama hii, ni mena chemistry. Ni kandunga shindano. Napewa madawa tu ya kumesa. Naenda. Nasikia kama ni mepona. Lakini mimi najua hiyo kitu fili vile najua hiyo kitu inakuanga na bakia na mayai ndani mpaka nijue tu ni dawa tu ya nyumbani ndio natoa kuhakikisha kabisa mbona nataka kuhakikisha fili nilikuwa nimehakikisha kuona ile mbele. We are seeing levels of resistance to first line treatment going up. We now estimate that only about 4 people out of 10 we respond to the first line treatment, and that has necessitated us to change the treatment guidelines, moving from what we used to recommend as a first-line treatment to second-line treatment. Although in Kenya, the issue of herbal medicine has not been fully explored, the challenge of herbal medicine is that in most cases, you do not know the active ingredient of that herbal concoction. You don't know how much or dosage that you need to give the individual. And the risk of herbal medication is that you may underdose or overdose. Depending on what's in it. But shortage of proper health facilities and health personnel for this vast county is also making a bad situation worse. And the county is playing catch up when it comes to sexual responsibility, especially among the youth. Most of the times, not only in that region, generally men are very poor as medical health seekers. It's up the women who actually brought them to go and seek medical attention. In many cases, you find you rarely see a man, and even if you send somebody to go and look for the partner, they will never come back. It's progress that we are making. Of course, initially it was difficult to get to the sexual partners, considering that some people do have casual sex encounters, and in that case you can only treat the client that comes to you. But people who are in stable relationship, we make contact tracing for those partners and treat them. There is this process where we give them the drugs to take to their partners because we know they won't come. So it's better for the partner to be given drugs if he decides, it's more likely to take them because he has a problem. It's not clear why gonorrhea and not any other STI is rampant in Samburu County. But one thing is clear, their culture of sharing lovers is nothing new, and it is also seen in modern society. The only difference is modern society have the advantage of being aware of how to protect themselves from sexually transmitted diseases, especially when it comes to casual sex.
And it is in this society that change may have to start with the simple recognition that gonorrhea, just like other STIs, is not merely a common cold. Catherine Omwando, KTN.